tutajua wewe ni mhubiri tukihesabu sadaka utakuja nayo. Juzi alienda 5-star hotel na watoto. Wakakula 5-star meal. Wakakataa kulipa wakiambia waiter wapelekee Mungu hiyo bill. Acha tusome kitabu cha Genesis eh. Genesis. Just because wanaume wameshindwa kujicontrol, wanawake hawatapanishiwa. Mimi ile dhambi niko nayo ni dhambi ya macho. Amen. Amen. Ningekuwa na nguvu ningetoa macho hizi. You need to leave an inheritance for your children's children. Never. Joseph would never do that. Siku za Yesu hakuvaa trouser.